Hivi the other way kwa assembly. The other way. Grant that we treat and consider all matters that shall come. Order number 1, communication to the chair. Therefore, we are able to proceed and function. Secondly, tumeweza kuelezea kati tukiangalia kwa zile sekta zote, tukianzia ile our top priority ya health, mambo ya afya, yale tumeelekeza na tumeelezea yale tumeyafanya sana kuhakikisha watu wetu wamepata afya ya kutosha na afya mzuri, na zaidi sana yale tunalenga mbele kuelekea, na sana nikiguza moja ni ya mambo ya Laikipia hapa na Nyuki, mahali tunataka pamoja na assembly yetu, waheshimiwa wetu wakitengeneza ile sheria itatuwezesha kuanzisha our own Laikipia Medical Training Center. Ile itakuwa hapa kwetu Laikipia, na ndio itawezesha watoto wetu instead ya kwenda kushindana na kule national institutions wakati wanaenda KMTC kutafuta nafasi kule, saa nyingine tunapata 1 2, na tuko na watoto wetu wengi wangetaka kuwa madaktari. Na kwa hivyo ndio tunaomba siku ya leo na tukasemesana pamoja na the assembly ya kwamba zile sheria zinafaa kutengenezwa na kupitishwa ndio tuwezeshe kuanzisha institution kama hiyo, ile itaifaidi watu wa Laikipia sana na wale majirani wetu. Kwa hivyo hiyo ni jambo moja ile tumeangazia siku ya leo, kado na yale mengine kuhakikisha kwamba all our sub-county hospitals zifike level 4 na zikuwe not only in terms of structure but not only in terms of the documentation but actually in terms of reality, tuwezeshe watu wetu kunakuwa na theater, kunakuwa na mambo ya x-ray, kunakuwa na mambo yale yote inahitajika kwa level 4 hospitals. Kwa hivyo hayo ni kado na yale yote tumehakikishia, na tena kuhakikisha kwamba tumeajiri madaktari wa kutosha kwa hospitali zetu pamoja na zikuwe na dawa. Tena tumeangazia mambo ya ukulima, ndio tuwezeshe watu wetu waweke pesa kwa mfuko, waweze kujipatia chakula na waweze kusomesha watoto wao kupitia ile pesa watakuwa wameweka kwa mfuko. Kwa hivyo haya ni mambo kado na yale tumesema ya kwamba hatutakuwa tunategemea mambo ya mvua peke yake. Kwa hivyo tutakuwa na mambo ya mechanization, ile ndio tuweze kuhakikisha wakulima wetu wanapata chakula na njia ya kutumia maji.